Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watuku fo jamali fo mdunga wo ye Comore actualité. Nana ye Comore Comore News. Wazima lubesho la Comore tosa no jihani. Osu kwa lelo imakatiano o lelo mfumne tarehe 19 ya ho mwezi wa Novembre ngarjihunda wabunu mjini Bangwa harumwe hambu. Gasi wazima no shababu ya Bangwa haudu mjini wa Bangwa haurambe ni parti ya siasa wakumu ya kawujabani. Jari wa mwene seni mbavi haukana mfikiri hamaru waona nrongo wakautsa hawa zambe nrongo muhimu haku haku. Abungia wao wasalaza wakati ya rjuhu wanika wa mikro wa rongowe heze bada. Assalamu alaikum. Anuloko mjimu tukufuwa bangu wa usikwa lewe inu hamu hamtiti hamshi hamme mjimundu vanu ikoju. Eza jiri hindi kwezi? Eza jiri kwezi bada journalist. Toka ya bangu wao nungi mahususu. Nji kao usimu wakati winji. Usata ndi hambu ya hatu inu. Alafungwari jaili ya usikwa lewe inu. Rendi hata rungwe makamu. Ya huzamna imwana. Kau hat saha, yang di haruma lagi malam kala, leham ramba, hurilai dia suhambu, dia kizahambu. Halafule lorun reba hati jema. Kau kangarindo gundo, bangwangarindo kan di, kangarindo depi, sahu depite, wahatu ni mana nyasi mana hatu, nur elfatih. Halafule dah wakus, garimeau, kosoni mui hambu hasatan dom jam suji. Ukaya ihambu urisimu cha wakati wengisi wa bangwa lhambu. Rangwazi wa hatu. Warizaya. Wasimu cha hambu inu hata hasatani mtuji. Riji hatari huro sisi labarilu wa baba. Yabongo yuko bada ngaswa baba, aboga sinawana. Wanorika jumu wasimu shia, hezi mbunezeka hizi zato mtipia. Dijali lubungu hebe nza ramba, wana waja, wamba wasomo, wasaha, ukebao, wode kina. Wanzo warume haruma, ihambu, warume Comore, warume ngazija. Alafuka sina mnaimu na hatu. Ufaranudini Abdala. Hajahari harambi ya sababahi wa bangwa. Nanuwa mjobagwa kamili mkama. Ukalilo, wanzo yende kandibu. Lilo haruma le jumbala hamramba. Badarjimi. Rimbali hatari mbeha. Haruma emahala orakubaze kandaturiza hatu. Halafu le longa tsaukwezi watu wa bangwa warume. Halafu le long aminukaya ye mzee wake al-Imam Azali Athman hashemelea amani harume tsa Comore hashemelea amani harume gazija lelo garanzo ya timizize e amaniyo kosoni mwa mji wa bangwa ni kandatiri ya bangwa kandatiri ya bangwa sijaiti la shaka. Ya ukaketi na alama. Je, ya bumrede kasi waluza atakatuji alama ya heibilti hatu. Ngari juwa, haini mungulo na shahe, ya ukaza alama. Ukaizu nungizo zinji. Haini mungulo na suangasa rujana bahama. Ranzori rilele mahala. Ya haini mungulo kazu alama ya shahe. Na nikajakaza, abrujeli waka, anawoka, uraka jakajakaja ilewa. Na sisi gara minukare ilewa. Haukaya, rende riwono. Risomo rijua ukahaini mdo mkandaturi lazima akaze logo akaze alama alama ikandaturi hemwa na Nurdin Abdala ritimizi kamili mkama heze duzenzi pia heze nzia za sharia yende rijijarisha swa baba swa tani yudhatu wataba saka toze loni kuma dira mwaka yekileu ya irejeziwaji Grandore lewe hele kileyo ya kanda irejezi. Kukagandoe kanda turi ya bango iti wafili. Na sigari malu kabuwa mchuji. Katoda malamenji. Tihambu danyi wa mchuji. Na mwelewe mkubali muamini ukabangwa. Siwa rumoha nyurangu juza kaja lelo. Lelo rihi miramba ukaya. Nga ranzao rikai hote goini. Na sinanyi. Barileme wa hujari mwemiliani. Kwa zina mkirawu. Rileme wa hujari mwemiliani. Leluna kani shahatu, rama randori kani shahatu. Na sisigari malenuka. Ekaizi izo raishi ya mlanda mtimizi. Na mjukwabu amani mwihabili ya andrabu. Mana kabanahu, kabanahu ya kesi bagwa batisa. Zambe! Zambe!
Kamende rango danyondu oseni itawon dum dum bitsa sharia shahi aina candidature rango raisi rango député rango gouverneur e candidat dibungan habangu amono ribali ya kamili keja puza hatamba ibitukatiki rango liko ngola sire wanu keja puza hatali keja puza hatamba majuristi wa mwambia ni kakasi tabu hao kama tabu halafu render ya rokaya hari kuzamba ruparo logo halafu siwan baba hao ratusoma katika yomba ruparo alama ya hujoka shinde shangu nabuga mami lukaya basi ndo ndawasi sino kakarki yoka haini ngulo na zinuji ngima hanu gokazu alama hau kama ndo mavoti gokazu alama ke hangu nyura hau hangu si hau hangu ilo hangu mnazi hau kaya buga bosi ratusoma na zoni vote esi wamba hii sama ngujanga limna hau ngujanga limna ibna ilo halafu ya wale mtire le kasi wa lozi ha mrifanya mahanga majanzi baha wallah yekaya ye amani wa habili haku ya irengezi hau kamu ya irengezi wa mtuji ekandapiria bangwa la hambu ya bali wane mwana haku nuli nabdala keja wa suli ya haja usukweza kutira rakani matike sima ili nila fatu mwana haku nila nuli nabdala mwana haku rawa voti rawa neujohuna na yen nekambu wa mja na mkira ulisena mambia wani ukaya ujohunda na ninkiwa ya ujohunda na ninkiwa shabati kaye ubangu ziwa range au kanga risawu amani na bangu siwa ru amani sha se kamra ruatam igwa mbaka rigushi sha sarume amani dekina sinde kina na sigari aminiu au kaheli rongo imuti uraji ukangari aminumu ya ezili yo ya Imam Azali yewanza bangwa na nafatu huu yewanza bangwa na naidarusi yewanza bangwa shale lo rambari katuanza rijeri dobu wawa ngaranzo shahatu kwezi Nijusa Takbir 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 wala mfami mkuma salamu aliku maraba mzee afikira matukufundu mwanya Sinuddin Abdalla banda irejetewa neseni omjwa bangu wangu warongo wa ngali shida assalamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi je simu shaho kozo tukufwa ho kwezi yo parent toi ahmada bangu alhamdu semi banu hasu ifaza ku shababi kweza nongo hamazi jandro kweza nongo ziwa suluka ya mbaba hatu de ya rongo hamando ya wila demu shababi ya rongo kadwa vili hahuonisa wosikitiku ikayo ya sinuo simjua bangwa simjua bangwa siri kahuju wa ranzi hale uka fatuhu no mji wa mtuje wanauri pardone shangwa juu fanya tratibu hata wa elmine haruma haruma ze voti lisendi haruma ze voti izole kahuzi juwa shara banga renda hu emana hini rambanga renda hu mjua mtuje suhudu mishia haku si kwamba kwa wanzani watu au kwamba kwa ulado mjua kapitali la dimu wariwanie liko marengo ni hamadi ma bimabani hapo ijawo si izora ka hupikiri zule za rende asikweza izora ka hupikiri maana makazi zule za rende ha e mwana nyasi boya beha e kandidaturi yae rambalia rambeha ya be kandidaturi yae yoni soka e shehindu ikayo deshazia desharetire ye kandidaturi ya chebana Itso hurengwa declaim. Abila dimu ngonendo na boye kleinu inungwa mengoni ne mijarada ikayo hakawiya akawibi hayo. Hata yenso abili ye kleinu isindiziwa mananyasi au hankiwayo mananyasi Said Ate uparwa Said Athman. Yupanya hazi hiyo. Yupanya hazi o seniho wede mri ikayo hankiwa yekleinu ya ibali sidizwe kodi aha sadi kaza sinezi wa harenge paswe kar tujue mahadisi ya hadisi wao parce que emania mwananyasi ya député wa hatu uhuru haresu ya resu ni ndio ni sokaya ya mtu hatimizi ya mijarada ya kabisa ya resu hiyo ni woni sokaya ya mtu hatimizi ya mijarada ya na bwe kabo yuko tia ye zekoshe yabo wondwa uwao shao sindasi waburenga ekritasi yo wadorenga za dossier wo ni sa timu watu ya sebo awoti ya hata mabaka sebo abuzi sapi eh abuzi sapi e shabaki ne declare ye claim
wa kamio wamba ukai plani ndio na zingu ya wala dingwa ngawe zingu atama ordinateur ni rwaji wa garder clé wa itiama ya envelope wa bai wa ibiho oseni ije en famille la clé isindihiziwa ribalia wala député mahunu mjini mwananasi Nurdin Abdalla haibalia honda honda Hoseni Hosulma Idris hainika iwabina Idris hata Idris yosukwa leo hamnika ye yekleinu ye hamnika yekleinu hamambaka yendi ya panye yendi ya ringe wafuka kwa sunuguza mahakama yendi ya daye yakia kwa tu sisi ushababi wa bangwa sumji wa bangwa hausiba vula hambu hausiba vula hambu ngar aminuka ya e candidature ni kata keja presento no mjua bangwa ba parce que mjua bangwa ko je shinda u vote Nurdin Abdalla shangar rambo ka e candidature inu inu himiliwa no mjua ne mjua hambu parce que mili eh ke mjua 10 mili ya hambu yo de mana sisi mjua bangwa ranji ya mvule leo kanga ni hawe mwana hatu ikao mwana hatu ikayo handisemi somo yahe yadwa na bo malani hu ngo tsandu ngo za shari handisabu sheni hawasili parents hatimizemi somo yahe Rika huu kuba alirimbehe, hema lezi mema yae, nuu na umewahe, haukaa kana tunda ndarindua kangala majaya, ehambu yike, yike hama dena mna iliyo, yika kabati mwenje, kabati mba hindu, kabati maji, kabati jao, na uramla kangasina, yes. Shabeka rijuwa kaya mesaji yinu, zezafanyishi haini fengisho na mjua mtuje, haruma unjudu wala kaufanyi hasa nani, za masiku, yodo zor du matenda, alijuwa hukaya, Nurdin Abdalla ya tukubali wa kandidaturi ya hemu. Paninu keda na boye logo nda inu yunde inde ilu hamwe kle yunde mbandu ya kahuta basi ya bo inde logo ya kahutawa ilu hamwe kle nda iyo yoni wanduwa iwono wanduwa iwono wanduwa iwono wanduwa iwono e ya vili ibali ya oshe isimu shahe hafanzi huwa hafanzi shiha yeshi arabu na shizungu nda inu yo ya boye shari ya shuoni saheli iyo nda iyo ya boye zindu hizo pia zika ngizu hamaye yekle Hizo ndeza mzia ukayo na mlaka harejetewa ndezindu kayo wakanizo sena warudi wazisindi hizo. Patusi mshababu. Ngari rungoza wa mjua mtuja na Fatu na Idris. Kosingani. Iruambe ukayo wa mjua bangwa ilumengwa nemiji masuja ya hekomor. Tihanga zija ya hekomor. Undo mji suja na harumai hambu. Nangani ya shale zizo mjua mtuja. Ya ukaya wabalili wa mwizu wa kamili. Nyo mjua ikoni. Kwa jaka uroha. Simjua bangwa rirange simjua bangwa rirange ya jukumu hiyo ramba hukaya wamjua msuje na mwende muhazini wamjua msuje na mrohoma leo ni hani mwende babo kena hukiri ya kapitali ya hatu ibalili wambia kaketu ketu persi batule wao ngajoka huwe nisa wamjua msuje hukaya sisi masuja sisi masuja wamjua msuje ngaritore yao Sena ngari tore yao kanga juli soko mbiwa msuje kasi sima suja. Hewa Allah akbar! Allah akbar! Allah akbar! Allah akbar! Wa umani wa hati. Wa umani wa hati. Na msuje. Baike yenzinu hisi. Baike wabili mahajani. Kena huparozi. Ekaya, ekandidatiri ya hati. Irejetewa hamarabili basu wamba inu prevezwa. Eka rejetewa marabili. Wamjua msuje na wasoji prepare babwe sari njiai. Sika do defande. Unumjini ya kipatu sikado depande si watake ya wuna wajipange kaba singa renda hao. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Sikado depande si watake ya wuna wajipreparo kaba singa renda. Ya wuna wale nafatuhu ya wale wakaya zenisiku ya lojahun. Ya bali ya ima wabwa ya tukana ntuda. Ya tiparo balele ya jeli sa mjwa bangwa. Ya tiparo bali ya popa mjwa mtse. Paske wano mjwa bangwa, unungo tsa uze ntuda zele papai. Chakwa tu sale papai. Leo voloneze ntuda zele papai. Wa lungu, wa nido, wa na wabangwa, wa warendi wa ntuse. Ve Idris, iladi wada juka homjini hao hazira singani. Kana huvira mimoza bala honda mjwaezi yende ya lale. Na dojiju. Kana huvira mimoza bala, yende ya mjwaezi yende ya lale. Ya wana dojo kaya ya woha hemoroni. Vahanu ikayo karna humu Paris. Shahaina wakati ya kandidaturi nijoro jitwa ofisiel ya vuno wende wakao wanduwa ili wao wazima no mji wa msuje ya vuno rangi sankodo rangi wa sukuwa hata le dunia jelikunde rangi wa sukuwa hata le dunia kunde nukwa sina ruhusa ya mdumu msuje uja huni ya jahulempi yodi ya mwana kwa sina ruhusa ya jahulempi ya jahulempi mwambia jembe nungo zinduaji yodi ya vini
ezabili haribana ngona jeshi abale ngatulinda jeliwani jeshi la hanu nemekesi hayo basana katondo bana mangropetis kwa bale makesi ujahuni yawe ma military pia na sobalene zongo wapashe magari yao pia ujahuni shaikai magari maili hau mararu hau 10 hau 20 kana hukuka kunja bangwa yabuzunzu ngoka rakanza bibe message na bangwa juhura mbuwe ke message bora yamba raibeha ngo tuona dalilu ngo tuona dalilu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu akbar Shabangu akawaja he ya farika mbili ya farika yonzi. Na nyinga mjo uona mbua kumori kwa hambu ya ukabangu akawaja ya farika mbili. Nende eka mdeside eka mjidaturi unu anule. Na si waru onisa usikitifu hafi. Ya ukaya omja msuje wa rumia wa Richard Makodo haruma siyasa ini. Yadani wende warenge Hashimu Halidi wa mrumia yake wawili mafati wakati wakayo ya kisharia ya midungano ekaye depitenge wansini mapanga ya wesu kulia yoka wajumapanga ekaye depitenge wajumapanga wesu kulia yoka wansini mapanga alafu wa msuje wende wafanyo playo warenge Hashimu Halidi bangwa na watu wakangabu kandaturi ya bangwa ya kesuplia na ya Hashimu waka suplia dawi ya kartujaba la hindi ujahunu hata lele wende wa mbengi ya kile inu Welewa wendo arumia Saida Thumani wa Mbati ekileni itanganyone ze desi ivehwa ende itolo inko Saida Thumani hafanya ujasiri wa haba la jamu wale baya walitahao wanzo wa nisebangwa karna huana shangari lavao nemfao miatandika ze mbingu ukaikawa desi de boy dirisa na fatihu lo mjo msuje ani yule kandidatu rinu ngarjo ani yule ni ngarjo ani yule na singarjo orje wala ale rasuwa ujo mpira Barisi kwa urasinali na sinamji Boko watendeo mpira rana si Haini sanguto mbanga kwa mpira Samba orje Je defensifu Hava angari zijuwa o Karna kamla uribaziza Eka mla uza anyule kandidaturiyo Hava wa mbrongo jonja na matai marinda mpetu Kwa mjengi nale bangwa Banga arjo kutsa uwa rende fidia Hava mjwa msuje kujo na fidia Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa rahmatullahi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Bangwa sava Mwana ba watukufu jamalifu makahunga zemba wazama tangazo za Komora chama beshe na Komora na Komora Komora nzuri ya mshiri ya mihela baraka na baba la mazele mshiri ya mihela ya na ndemle dikau jimundra banu iko jusha bangwa yabonda makahuishi ya ushababi haura medomji wa bangwa wakahurongoa wakahonesa izao fikra banunga sibo iko jusha bangwa ya bangi hata wakana ta wakati arjo mushiriani herna baraka na pia na mrimle watukufu jamali fundunga oze mbao za matangazo hata hapo hata herna baraka na pia na mrimle haya shukrani.